Mambo vipi? Kwa siku ya leo na kuletea funzo ambalo kidogo linaweza ikakusave wewe katika mahusiano yako. Kichwa cha habari kwa siku ya leo tunaweza tukasema kwamba ni jinsi ya mwanamke ajifunze kuyalinda mahusiano yake au ndoa yake. Kuna vitu vichache sana vya kufuata na vya kuwa makini navyo ili mwanamke kama mwanamke alinde mahusiano yake. Kitu cha kwanza kwa kwanza nacho ni ukiwa kama mwanamke pale panapotokea maudhi zidi ya mpenzi wako, nyamaza kimya. Ukimya mwanamke umsumbua akili sana mwanaume. Hata hisi kuna jambo fulani kichwani mwake kama vile atahisi kama vile amekosea yeye na atafikiria kwa nini kila kosa mnalofanya anakuwa ni mtu yeye mwenyewe wa kufoka lakini bila kujibiwa. Usiwe ni mtu wa tit for tat. Yaani kwamba akijibu na ujibu, hicho kinakuwa sio poa katika mahusiano yako. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho mwanaume anaheshimu katika mahusiano, kutokujibiwa. Cha pili, kama atakutumia ujumbe wa maudhi katika simu, usimjibu kwa maneno makali au mabaya au ya kumuudhi kwa kulizisha moyo wako. Kitu kidogo tu, jikaze muandikie samahani au asante sana. Hata kama unajua amekosea, jibu dogo tu litamfanya yeye kufikiria mambo makubwa sana kuliko ile kumjibu na unavyojua kwa kuridhisha moyo wako kama kwa unapenda mahusiano yako. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu cha kulinda mahusiano yako, hakuna mwanaume anapenda mwanamke anayemrudishia maneno. Kama wewe ni mke uliye na busara, funga mdomo wako pale atakapokuwa ametulia, ongea naye, malize mgogoro. Unajua kwa ulimwengu sasa hivi wanawake wanapenda sana kujibizana. Ile kujibizana, yani mwanaume akija juu na unakuja juu, inakuwa sio poa. Kwa mwendo huo kuja kumaliza mgogoro inakuwa ni issue. Hebu jishushe wewe kama mwanamke ili mwanaume pia aone kwamba kweli yeye ni mwanaume katika familia na anaheshimika. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, usilingie uzuri wako. Mwanamke ni mzuri mpaka mwanaume amekukubali, mko naye kwenye mahusiano au mko naye kwenye ndoa, tayari ameshona umumu wako. Kwa hiyo usilingie uzuri wako. hajaona wanawake wazuri wengine zaidi yako, ila wapo single wanaovaa nguo za wazi zinazoonesha maumbile yao, wanaoonesha maziwa yao bila kujua mwanaume awapende hivyo, nao wanaishia kuwa wezi wa wanaume za watu na uzuri wao kama wameshushwa toka mbinguni. Tabia yako itahifadhi katika moyo wake. Tabia yako wewe ambayo unaifanya kwake itamfanya yeye kutokuona wengine kwamba wazuri. Kumbuka kwamba kila mzuri ana mzuri zaidi yake. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba wewe ni mzuri ukahisi hakuna mzuri zaidi yako. Wapo unaojiachia, na wale wapo ambao wanamtamani mume wako, wanatamani tawapate chance ya kukaa na mume wako. Kwa hiyo wewe unapokuwa mzuri, hebu silingie uzuri wako na kumbabaisha yeye. Kumbuka kwamba mwanaume ni mwanaume tu, na hakuna mwanaume ambaye yuko single kwamba amekosa mwanamke. Ni maamuzi ya mwanaume. Hicho ni kitu cha nne. Kitu cha tano, kamwe usimfananishe na ex wako au mwanaume mwingine. Huwezi jua huyo mwanaume naye ana mapungufu gani katika mahusiano yake. Binadamu hatuko perfect na hatufanani. Unapokuwa na boyfriend wako, usije ukaanza kupiga stories za ex wako au ukaanza kumfananisha, labda amefaulu kitu fulani, kwanza usema ni kama fulani niliyekuwa naye mwanzo na alikuwa hivi na hivi. Vitu kama hivyo katika mahusiano havifai. Na mwanaume, hakuna mwanaume ambaye anapenda vitu kama hivyo. Kuna mwanaume ambaye anapenda ufanye kitu kama hiko, kwamba unamfananisha na ex. Hebu mambo ya ex au ya ex tu na yapotee kabisa katika mahusiano. Hicho ni kitu cha tano. Kitu cha sita, usiwe wa kupokea tu mnunulie chochote, haijalishi kama anavyo vingi au ni kidogo sana, ila kilichotoka kwako siku zote kina umuhimu mkubwa sana kwake. Ndio kama hivyo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel hii hapa, usiwe ni mtu tu wa kuwa unaomba kila siku, unataka kila siku ufanywe wewe tu. Hebu siku moja jitose, tafuta chochote wewe mwenyewe, utajuta utatoa wapi. Kawa ni kazawadi kadogo kwa kubwa ambako unaisi wewe mwenyewe utamridhisha. Unajua mwanaume hawe tajiri wa maskini, anapenda sana kitu kutoka kwa mpenzi wake au mke wake ambacho kitakaa, itafikia stage hata mkiachana kadri anazidi kukiangalia na kukumbuka. Usiwe ni mtu tu wa kuwa unataka uletewe na upewe kila siku, utaki kutoa. Hiyo kitu inakuwa sio, na
hicho kitu kinasababisha mahusiano kuwa na muda mrefu. Hicho ni kitu cha sita. Kienda kitu cha saba, kuwa mwanamke mwenye mawazo, uwe na utambuzi, uwe na ushauri. Usifikirie jambo moja tu, mshauri masuala ya maendeleo, miladi, kununua vilonga na mengineyo. Usiwaze habari za kucha, nywele, mapochi na shopping za kibabe pekee. Nguo za kuacha miili wazi kama hivi kwenye picha hii, haya mambo ya mwanaume yamepita kushoto na ni ya ziada tu. Ili kulinda heshima yako katika ndoa, katika mahusiano, lazima uoneshe kumjali na kumpenda mumeo, japo kwa maneno na ushauri. Hata kama hana kitu kwa muda huo, hilo unaweza ukampa ushauri. Kumbuka ni mwanaume naye anajipanga kulingana na muda. Anajua tipo siku nitapata na nitafanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Ukiwa na mwanamke katika mahusiano ambaye anakushauri vitu vya maana, kumwacha inakuwa ni ngumu, na hata siku mkiachana roho lazima ikuume. Na mwanamke kwa kuyafuata yote hayo, naamini mahusiano yataenda sawa. Hilo ni jambo la saba. Tukienda jambo la nane, mheshimu yeye pamoja na familia yake. Usidhalau wadogo zake, dada zake na kaka zake. Haina namna, hao ndio ndugu zake na kimbilio alilonalo, hata kama hawana hali nzuri. Usiwe ni mtu wa kupenda boga tu bila kupenda uhalali. Kama umekubali kuwa naye kwenye mahusiano, hebu penda wote. Penda familia, penda ndugu, penda mama, penda pia marafiki zake. Lakini usipende kupitiliza ukaamua kufanya ya kwako. Hiyo ni sehemu ya nane ya kulinda mahusiano yako. Tukienda sehemu ya tisa, mambo madogo ila yana maana makubwa. Mpigie simu kama usisubiri yeye ndo akutafute. Mpenzi ni two-way traffic. Yani unapochelewa wewe kumtafuta, unakuta anatafutwa na watu wengine. Onesha kumjali akiwa mbali, mpigie simu, mjulie hali. Hata kama hauna salio, mtumie text. Hata kama hauna bando, basi tafadhali nipigie. Inaonyesha kuwa kumbe bado nakumbukwa. Hiyo ni sehemu ya tisa. Tukienda sehemu ya kumi, jithamini wewe kwanza na yeye atakuthamini. Jitunze, jiheshimu na yeye atakuheshimu. Hiyo ni sehemu ya kumi. Tukienda sehemu ya kumi na moja, kwa kuwa hana ukwasi leo, haifanyi kuonekana ndiyo atakuwa na ukata milele. Tizama sana ni nini kinamuendesha kichwani mwake. Tizama sana mawazo yake chanya na njaa ya kutafuta mafanikio. Ila kama yeye anawaza ngono na pombe tu, hilo ni jipu la uchungu. Hebu jitahidi kulitumbua. Unajua mwanamke ni kama mwalimu kwa mwanaume, ana uwezo wa kumfundisha kitu hiki na hiki na hiki na mwanaume akakifanya. Kwa hiyo kama mwanamke ukiona mwanaume wako ana maswala kama haya, hebu tumia akili, tumia wewe mwenyewe. Kuna zile akiza kuzaliwa hata kama tujaenda shule wengine, unamuelekeza, unajua jinsi ya kumbadilisha. Na mwanaume tunabadilika mbona. Hiyo ni sehemu ya 11. Tukiingia sehemu ya 12, kama utashindwa kubadili tabia yake hivi sasa ukiwa kwenye mahusiano, I'm sorry, katika ndoa itakuwa vigumu sana kumbadili, au utatumia maisha yako yote kumbadili. Hapa inahitaji moyo kwa kweli. Usikubali tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hii najua itakuwa ni ngumu sana, lakini ni moja tu ya ushauri katika mahusiano, japo kwa sasa najua haitafanywa kazi, kwamba usikubali tendo la ndoa kabla ya ndoa. Wewe kama ni mmoja wa unambuna sha unawashabikia topiki au madai kwamba uwezi kufanya tendo la ndoa na boyfriend wako kabla ya ndoa, hebu dondosha ushauri wako katika comment, useme kwa nini uwezi kufanya kitu kama hiko. Hiyo ni sehemu ya 12. Tukiingia upande wa 13, kama mpo katika mahusiano tu au amekuwa kikupiga ukikosea jambo fulani, sorry pale utakapo olewa naye, chumba chenu kitakika kuwa ulingo wa masumbwi, ulingo wa bondia, ulingo wa ngumi. Ila ni jambo la kumrekebisha, kwa sababu wewe ni mwanamke. Mwanamke ni kama ua katika familia, mwanamke ni kama ua katika ndoa, mwanamke ni kama ua katika mahusiano. Likisinyaa mahusiano pia yanasinyaa. Mwanamke unaweza kumcontrol mumeo na akakufuata unachokitaka. Hiyo ni sehemu ya 13. Kingia sehemu ya 14, kila muda amekuwa akikutishia kukuacha, unalia na kumwambia kama akikuacha utakufa. Ha, nani amekwambia? Mtu sahihi kwako kutamka maneno kama hayo ni vigumu kinywani mwake. Huyo hakufai, anakuchukulia faida. Lakini katika hali nyingine unaangalia na upendo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba atakuacha ili tu kuepusha matatizo mengine. Unajua kuna matatizo mengine katika mahusiano yanatokea sana. Asiye nafikia stage mpaka mtu anasema ili hayo yote yasovike,
bora tu achane. Lakini hii kauli sio nzuri kabisa katika mahusiano. Unamfanya mwenzi wako kufikia vitu ambavyo hakuwahi kufikiria au kufikiria kutenda au kufanya. Tukiingia katika sehemu ya 15 ambayo ni sehemu ya mwisho kwa vitu vya muhimu ambavyo vinafanya kulinda mahusiano. Jiulize nafsini mwako, tukio umeanza mahusiano naye, kuna changamoto yoyote chanya katika maisha yako amekuletea, aidha kiroho, kiakili na kiuchumi? Kama bado, hebu tafakari tena upya, kama anakufaa. Kusomeshwa na mchumba ni hatari sana, hilo linajulikana. Kumsomesha mchumba au kusomeshwa na mchumba ni hatari sana. Huwezi jua kesho yako, huwezi jua utakutana wangapi huko mbeleni. Kumbuka kwamba umbali unasababisha mahusiano na yanajikansel. Sasa unapomkabidhi mtu majukumu ya kukusomesha ili hali bado amko kwenye ndoa, amko kwenye chumba, ni jambo la kumuingiza mwenzako matatani. Maombi yangu kwako, Mwenyezi Mungu akufungue macho katika mahusiano yako, na kama bado hujapata akuongoze vyema, umpate yule aliye sahihi. Maana lengo la mahusiano sio kuumizana kihisia, bali ni kuziunganisha furaha zenu tulizo furaha zetu tulizo nazo hapa mwanzoni kabla ya mahusiano, na kutengeneza furaha kubwa zaidi hata mbeleni. Pia kuja kujenga familia yenye amani na upendo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru kwa kutega sikio lako kuwa na mimi kuanzia mwanzo ushauri mpaka mwisho ushauri. Usisahau kudondosha komenti yako kulingana na mada yetu ya kwamba je, mada ya leo au swali la leo ni kwamba, yani, kwa mwanamke ukiambiwa kwamba usikubali kufanya tendo la ndoa na boyfriend wako mpaka baada ya ndoa ndio ufanye, unaweza kukubali? Hilo ni swali. Kwa hiyo dondosha komenti yako na majibu yako, na mimi nitasoma then nitakuja kusoma katika kipindi kijacho. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii hapa kujipatia muendelezo wa video nyingi kali kama hizi hapo.